Inaamka 6 hapo. Napika chai, namwekea, anatoa vyombo naosha. Kimaliza vyombo naosha nyumba. Kama hiyo siku nilikuwa nafua. Kasifui, napanga nyumba, namchotea maji na lunch kifika namwekea food. Nakuja na pia mimi nakula na yeye. Kikula na yeye, nikimaliza natoza vyombo naosha. Tuko family, normally it's the parent who takes care of the child. But in this episode of my story, the roles have been reversed. A teenager has been taking care of her bedridden mother after a road accident. And she began it when she was 10. Let's listen and celebrate Elizabeth Wanjiko. By the way, what were you doing when you were 10? Pole sana. Winnie, lakini introduce. Naitwa Winnie Wanjiko Maina. Tukapatika Mazeko. Nilipata accident 2020. Ile yenye ilibadilisha maisha yangu. Hadi wa leo. Tutakuja tujue ilibadilisha namna gani. Familia yako mwenyewe iko namna gani? Niko na mtoto lakini sijaoleka. Ako na miaka mingapi? Mtoto ana turn 16 next month. Haya, tuzungumze kuhusu maisha before the day that you got an accident. Ulikuwa unafanya kazi gani? Kwa nimeweka biashara hapa Thika town. Na ilikuwa sawa kabisa. Sikuwa na shida yote. Ilikuwa biashara ya aina gani? Ya kuuza vitu za kina sweets, biscuit, maji, zote zimechanganyika. Then that day asubuhi tupigie picha ya vile ulivyojitayarisha ukaenda kazini hadi wakati ulipata accident. Ilikuwa ni Friday, Saturday yake nilikuwa nimepanga safari. Sasa hiyo Friday mimi hata sikuwa na shida yote. Kiwa tu kazini pale. Ilikuwa saa 9. Nikasema wacha niongeze credits. Juu mtu akienda mahali unaendaga unatumia pesa zote. Nikavuka barabara na nikaendea credits kwenye tulikuwa tunanunua. Then mimi kurudi kwangu sikurudi. Sasa baadaye nilijipata hosi. After siku kadhaa ndio nilijisikia sasa. Umetuonyesha CCTV recording. But for the sake of mtazamaji, hebu tueleze vile uliona kwa CCTV what happened, because ndio aelewe vile hiyo accident ili happen. Hiyo gari ilikuwa parking. Ilikuwa kwa parking mbele ya maduka. Sasa mimi nikaipita na nikaenda kununua credits. Sasa nikirudi ndio gari linipata. But ni vile CCTV inaonyesha. Si ati mimi nilijua, nilisikia, mimi baadaye after kutoka hospital niliulizia. Ndio nipata hii clip ya CCTV. Nikataka kujua ni nini ili happen. Jua hadi sikuwa najua chochote. Sasa nikataka kujua. Ndio sasa nilipata hii clip ya CCTV ya hiyo gari. Hata gari mwenyewe sikuwa najua by the way. Nilijua saa after kutoka hosi juu sasa unajua lazima utake kujua what happened. Hii kitu imefanya hii maisha yako ibadilike. Lakini nikiwa hosi nilikuwa nasikia watu wakiniambia waliniona kwa news. Waliona hiyo kitu kwa news. Mimi sikujua na sikuelewa, but nilipotoka hosi ndio nitaka kujua. Nilikuwa na ya matatu. Box. Ndio nipita tu ikaingia kwa shop. Ikakupita? Kanipita tu juu ikaingia kwa shop. Ilikupitia juu? Ilipita tu hivi ikaingia kwa shop. Juu mimi niko natolewa chini yake. Juu hadi mwenye alikuwa ananitoa, mwenye alinitoa today is my friend sana. Ni watu wa area.
So nilipotoka alafu karudi pale juu iko tu hapo tunafanyia kazi. Saa ilibidi nitake na utaambiwa tu na watu. Fulani alikutoa chini ya gari, alikubeba kama mtoto hivi na gari ni ya fulani. But mimi sikuipata mwenye gari. But kesi iliisha. So na kesi tumeenda nayo. Mimi nimeattend kwa koti, nimeenda online. But ilisha last year, but nothing that happened. Mlikuwa mna kesi na nani? Na mwenye gari. Yeah. Na hukuwa meet? Hata hakuja kuniambia pole by the way. Cause one thing ilikuwa ya MC fulani. Then wacha niseme tu hivi. Sababu saa zingine wewe ukiwa na pesa mimi sina, utanidharau tu. Cause ni haya ile kitu ninajua hadi nilipopelekwa hapa Thika level 5 hakuwa kuna watu walimwambia siwezi survive. So yalikuwa natarajia 6. I think hiyo ndio kitu ilimpea juu ni kama alikuwa amepea na pesa. Nisikapelekwa Lifalo. Haya sasa kutoka hapo nikawa tu Mungu tu amenisaidia na niko uhai. Think akahofia kuja kuniambia pole sababu unajua wenye walikuwa hapo ni watu tu wa Elia na ndio tu nitarudi tu hapo na ndio wanakuja kuniona na wataniambia. So kama mtu labda hiyo dilifanya asikakuje. Ulikuwa na kesi na yeye ama na wakili wake? Mimi sijaipata na yeye hadi kwa kesi. Mimi time yangu nilikuwa tuna wakili wangu. Na mara mingi ilikuwa inaenda online. Okay. It's on mara moja nilienda. Hadi hiyo time wakili wangu alikuwa online. Saa kesi mingi unajua siku hizi ni online. Sasa hadi ukienda kwa koti unapata wale wako lakini wako online. But you ni wewe unafaa uattend pale. Okay. Yeah. Saa hiyo time hakuna mtu alikuwa huko. Alright. Ulifuatilia mambo ya ile gari ambayo ilikufanyia accident? Nilifuatilia. Si gari mgeni mali nilikuwa nafanyia job. Ni gari ilikuwa inajulikana. But maisha nakuaga so funny. Sababu itoke mimi kwangu mimi singeweza kwenda ama kushughulika kwa vile ndiko hadi leo hii. Lakini gari hapo kwenye iliingia kwa shop ilipelekwa police station hapa Thika. Na then after kupelekwa mwenye alikuwa nayo pia alishikwa. But from that time up to day mimi sikuiona mwenyewe na sikuiona mwenye alinigoga. Ati kuja tu kuniambia pole. So ni ile yenye gari venye ilikuwa inajulikana na gari si mgeni. Ni gari ilikuwa inajulikana sana sana sana. Na pole sana manake ina trigger hiyo trauma. Wakati ulipojipata pale hospitali, tueleze vile maisha yalivyokuwa ukiwa hospitali na baadaye. Hata niseme maisha sio rahisi. Sababu one thing vile nilikuwa nimeugwa ni Mungu tu kukua vile nilivyo hadi leo hii. Then hebu tueleze vile uligongwa. Like uligongwa wapi? Kugongwa kwangu niligongwa spine injury. Mkono iko na plate na kifua side ya left. Sasa naona tu ni Mungu pia. Ni kichwa tu sikuwa nimegongwa. Yeah. Ulikaa hospitali muda gani? Nilikaa huku Thika level 5 2 days. Then nikapewa referral hadi Kenyatta. Nikakaa for 6 good months. Yeah. Bili ya hospitali ilikuwa namna gani? Ulimanage aje? Bili ya hospitali nililipiwa tu na well wishers. Juu for me sigemik na familia igemik. Na ilikuwa mwaka gani?
2020 January 31st. Yeah. So after ulitoka hospitali ulienda wapi? Nilikuja tu hapa Majengo. Kawa tu life sio rahisi. Sababu once nilikuwa natembea, sitembei. Ninatumia catheter. Sasa maisha imebadilika kabisa. Sababu hiyo catheter sometimes inakupea infection. Saa zingine inafaa ichijiwe. Saa kuna ile time daktari anakuambia usipitishe. Hauna pesa. Daktari ako busy. Sinabidi tu ipite. Haya, unatumia pampers. Na si pesa rahisi. So maisha ikabadilika. Ni mimi nyumba, ni mimi mtoto na kila kitu. So maisha ikawa ni ngumu kabisa. Ngoja kidogo. Tangu 2020 umekuwa kwa kitanda? Nimekuwa tu kwa kitanda. Yeah. Mahitaji yako na ya mtoto unayakimu namna gani? Mimi wacha niseme hivi, kuna watu tu wamejitolea. Azini wamesaidiwa na Mungu. Juu leo hii hakuna mtu anatoka ati analeta kitu hapa ati ameenda kazi. Ni Mungu tu anasaidia Veloshas na wanakuja. Tunapata chakula. Na tunaweza kulipa nyumba. Hadi maisha inaendelea tu hivyo. Msichana wako wakati huo alikuwa na miaka mingapi? Alikuwa na 10 years. Yeah. 2020. Rent ni pesa ngapi hapa? 3,000. Kini saa kuna maji na stima, but wenye wako huku walisema watasimamia maji na stima. Okay. So maisha yako ilibadilika na one second in 2020. Hata si second, hata nikwambie we. Maisha hii hata nikwambie hapo beleni sikuwa na shida yote. Juu nilikuwa nang'ang'ana, nasimama na babagu. Hivyo hivyo. Juu hadi nikikuja kugongwa, nilikuwa naenda kuona babagu. Mimi nilikuwa nimepanga safari ya Saturday. Na hiyo Friday nikagongwa. Na nilikuwa nimeongea hadi na yeye on that Friday saa 7. Kamwambia kesho tunakuja na tunakuja tuna mtoto. Hivyo tu. So saa 9 hata yakiambiwa niligongwa. Na nilikuwa naona tu kama nikon. Sababu nimeongea na yeye saa 7. Saa 9 nimegongwa. Sasa isipokuwa ni venye ni mzazi. Saa alituma brother wangu akuje aonekane ukweli. Na maisha ikabadilika kabisa. Ile yenyewe ilifika mahali hadi wewe mwenyewe unafika mahali una kweli kabisa. Si ile maisha. Yeah. Haya, umetuambia kwamba unatumia catheter na adult diapers. Kuoga unaoga namna gani? Ni kujipaguza tu. Sisi kuna vile saa tukienda hosi unaambiwa tu kujipaguza tu. Inaisha. But saa unaona mwanzo nilikuwa na daktari saa ni alinisaidia. Juu mkono ya left haingefanya kitu. Hiyo time juu sikuwa nimefanya exercise. Saa alikuwa tu anakuja na niosha, na si kuosha ni hiyo kupaguza tu. Siwezi toka mahali niko. Vitu kama biashara uliyokuwa unafanya, what happened to it? Ilifungwa tu nilipopata accident. Saa tukaachilia hivyo. Lakini 2024 nimeifanya 2024 na 2025. Bado ukiwa na hii shida? Niling'ang'ana tu nikaa natoka. Hiyo 2024 2025. But hiyo 2025 ikaanza ni mwili kakata. Sasa ikanilemea, nikabidi tu niachane nayo. So hata bado ukiwa ulikuwa naenda na wheelchair? Nilikuwa naenda na wheelchair. Bado ukiwa kwa wheelchair ulikuwa unafanya kazi? Nilikuwa tunafanya kazi sababu sisi kila kitu matumizi kwa juu sika pale beleni. Haya, then
hizi vitu ninahitaji, si ati watu watatoka kwa wanilete. Sasa ilibidi tu nirudishe kiosk na ningangane nayo. Sasa juu ya kukaa chini kwa wheelchair kaanza kutokelezea vidonda. Zikanirudisha hapa hii 2025 mwisho 2026. Yeah. Tueleze kuhusu msichana wako, manake the reason niko hapa kwa sababu ningeambiwa kuna teenager ambaye amekuwa akishughulikia mamake akiwa kwa sasa ni miaka 5, akiwa kuanzia miaka 10. Nikaona huyo ni wale tunaita little angels, nikasema nitakuja kuona. Tueleze kumhusu. Huyo mtoto acha nikwambie kweli kabisa. Mali amenitoa sijui sababu haya. One thing ni alikuwa kila kitu, kupika, kuoga, na hadi nikifeel vibaya ni yeye. Na si ati alikuwa na miaka. Hata kuna mama mmoja alikuja kaniuliza kwa nini napea mtoto kazi. Nikamwambia sababu sina mtu mwingine, ni yeye tu. Mtoto hata yote hakuwa anajua kupika by the way. Tulitafuta tu rafiki yake na mamake wakawa wanakuja wanamsaidia. Elizabeth, tuko hapa leo, we celebrate you kwa sababu ya kusimama na mom even at your very young age. Hebu ambia mtazamaji jina lako, unasoma grade gani? Naitwa Elizabeth Wamaitha Wanjiku. Somea Gatanga Girls Senior School kwa grade 10. Wewe ni wale watu tu wanaweza itwa little angels, manake ulianza ukiwa 10 years. Hebu tueleze hiyo experience imekuwa namna gani? Imekuwa ngumu kiasi. Umekuwa ukifanyia mom nini kumshughulikia kuanzia hiyo miaka? Ni vitu gani ambazo umekuwa ukifanya? Namfulia nguo, napika, naosha nyumba, namfungulia job before niende shule. Namfungia, namtoa nje. Wakati ulianza ulikuwa na miaka mingapi? Kwa na 10 years. 10 years. Kuna mtu alikuwa amekutayarisha, yani ukigrow between age, tuseme mtu anaanza kujielewa akiwa about 3 years. Between 3 years na hapo 9 years ulikuwa unacheza na watoto wale wengine. Kuna mtu alikuwa amekutayarisha kwamba wewe ndio utakuja kusaidia your mom, because at that time ni your mom anafaa kuwa anakusaidia? Hakuna mtu alikuwa amenitayarisha. Sasa wakati watoto wengine walikuwa wanacheza, wewe ulikuwa unafanya nini? Namaliza, naamka mapema mimi. Nafanya kazi zangu. Tunacheza na wao. Okay. Hebu tupigie picha ya siku moja ambayo una take care of your mom, like kuanzia asubuhi, all the activities that you'll do during the day mpaka jioni za kushughulikia your mom. Ninaamka 6 hapo. Napika chai, namwekea, anatoa vyombo, naosha. Kimaliza vyombo, naosha nyumba. Kama hiyo siku nilikuwa nafua. Kasifui, napanga nyumba, namchotea maji, na lunch kifika namwekea food. Nakuja na pia mimi nakula na yeye. Kikula na yeye, nikimaliza natoza vyombo, naosha. Kimaliza tunaenda tunacheza. Tukicheza jioni nakuja hapo 5, namuuliza tunapika nini, naenda nanunua. Nakuja napika. Ikiiva na tunamwekea na naoga. Na mabeshte zako wanajua yale ambao unapitia hapa nyumbani? Si wote. Wale wanajua, wanaku-encourage ama wanakuambia nini? Kuna wale walikuwa wanani-encourage, wengine wanani-avoid. How old are you right now? Sahi, 15. You're 15 years. Na unafanya hizo vitu zote za kushughulikia your mom. Why? Because she's my mom. Wow. Unampenda? Hata akiwa hapa kwa kitanda? It does not bother you? Inaku affect kimasomo ukiwa shule? Ni kenye tu nafanyanga misi affect. Natoa akili yangu kwake, kwanza nasoma. Hebu tueleze kuhusu siku kama zile daktari amekuja
kumtibu? Hiyo experience na kuanga namna gani? Daktari akikuja mimi anatoka nje na mtibu alafu narudi. Kuna siku amemtibu amekuja akitapika. Nikikuja napata mama anatapika na hisi vibaya. Alitueleza kwamba daktari akimtibu akimtoa uchafu unapatiwa uende ukatupe. How do you take it? Yani una your experience, tueleze. Ni mbaya sometimes. Watu wanakudharau huku nje. Lakini wewe umeamua na unasahau yale ambayo wanasema. Mbona hujaenda kukaa kwa auntie? I'm sure ako na watoto wako age yako, you know, your relatives. Umeamua utastick hapa na mama. Wanatufanyia madharau. So this is your world. Yani hii maisha mnaishi ni wewe na your mom. Ebu eleza mtazamaji kutoka kwa roho yako vile experience ya kushughulikia your mom unaibeba, yani namna gani? Kwangu mimi sitaibeba kwa uzito because ni mama yangu. Na kwa na mama mwingine nitapata. Siku ya accident ulikuwa wapi wewe? Shule. How did you know your mom alikuwa involved in an accident? Hiyo siku sikujua. Nilijua the next day. Mama mwingine tu alikuja akaniambia. So ulikuwa boarding school? Ni Rema. So when you came back home and mom hakukuja, nilichukuliwa na rafiki ya mama. Tukaenda na yeye home, tukakuja na yeye huku. Tukachukua nguo, tukaenda. Mimi sikuwa najua, niliambiwa kwa ushago. So after that ilikuwa on Friday. Sasa nikaenda on Monday, nikienda shule. Mama mwingine akakuja akaniambia mama aligongwa na gari. Kashanga. Then ulienda kumuona hospitali? Sikuwahi. Wakati alitoka hospitali ukamuona na ukaona kwamba sasa hawezi kutembea, ako kwa kitanda, ulihisi namna gani Elizabeth? Vibaya. Ulimpata kwa nyumba ama ndiye alikupata? Mimi nilimpata kwa nyumba. Hiyo hebu tupenda hizo dakika za kwanza what happened wakati ulimpata? Siku expect atakuwa hivyo. Huwa mnalala, wewe unalala wapi? Hapo. Wapi? Kwa kiti. Sorry? Kwa kiti. Unalala kwa kiti for hiyo miaka yote ambayo unashughulikia hiyo mama? If mama hakupata accident, life ingekuwa namna gani? Ulikuwa umezoea life ya aina gani? Life haikuwa kai. Asinge expect kwa hivi. Najua tungekuwa hapa, tungekuwa mbali sana. All in all, we celebrate you. You are a great lady, young lady. Na tunatumai kwamba you will do very well in your life. Even as you support mom. Tumekuja siku ya leo manake tuliambiwa kwamba there is a teenager who is taking care of her mom. Na saizi imekuwa miaka kama 5 hivi. So keep it up. Tuko family loves you and we wish you very well. Ungeambia mtazamaji awasaidie kwa njia gani? Kwanza wasaidie mama aweze kwenda hosi apone. Nisaidie nisome. Thank you so much. Keep it up. You're a great woman. I'm sure watazamaji will agree with me that si watoto wengi ama si watu wengi at this age wanaweza kuwa wamefanya yale wewe umefanya. Sindio? Keep it up. Thank you. Mtoto wacha nikwambie ukweli, mahali amenitoa huyo ni malaika tu.
Sababu haya, wakati daktari wako hapa, either ni nini ama ni nini, tukitoa ni yeye anaenda kutupa. Sasa zingine mimi nafikiria mtoto anapata depression, lakini ameng'ang'ana sababu anapata saa zingine mimi niko mgonjwa na tumehangisha madawa hapa. Hiyo kitu pia ilimuaffect yenye hatakagi kwenda hosi. Hadi leo hii ananiambia mimi sitakagi, namuuliza kwa nini, si nyinyi mnatibiana huku? Sasa sijui sababu, lakini mtoto mwenyewe mahali amenitoa sijui. Tueleze sasa kwa kina, anakusaidia kufanya nini? Anafua, anapika. Ni yeye kila kitu yenye mama huwa anafanya. Ni yeye huosha huku kila kitu, sababu mimi hakuna kitu ningefanya. Kutoka hiyo time Jende ameosha hapa. Vile kuko safi hivi. Ni yeye. Hata hizi zote ni yeye anafuaga. Yaani kama item alitoka shule alikuja akaniambia, mam, huku ni kuchafu kushida domu yetu. Wacha ningalishe. The day ameku hata hakutoa VA. As in uniform. Alikuja tu akaniambia kwanza afue hiki taba, apaguze nyumba, aoshe vyombo. Haya, na hakuchoka, isipokuwa saa zingine hapa tu tunaishi kuna wenye watamdhalau na watamuonyesha anakosea, azini wanataka achoke. But for me, lazima nimpe nguvu kama mamake, lazima nimuongeleshe. Juu hadi kwa plot apedi tukikaa. Alikuwa anapenda sana pale job, alikuwa anajua kuuza kila kitu. So kuna mahali kama nitoa, si ni yeye alikuwa hadi saa zingine ananifungulia job on Saturdays, juu anafungua saa 2 shule na ni atakuja kufuga. Na hiyo jioni ni yeye, kama ni weekdays. Haya, hiyo time nilikuwa naenda job, asubuhi lazima niamke 5 ndio mtoto atayarishe mamake na ajitayarishe, juu hadi kutoka siwezi. By kutayarisha ama kutayarisha mamake unamaanisha nini? Juu kutoka siwezi hapa kutoa hiyo wheelchair, lazima tutoke na mtu. Sasa ikabidi, unaona sasa ile gari nilikuwa nimekomboa kwa ina ya tuktuk. Huyo mtu hage kujati tutoke na yeye, alikuwa ametuambia tena nipata nje. Na nikaona ni sawa tu. Side bidi hiyo asubuhi ya 6 ni mimi natoka na mtoto. Na mtoto nanipakia kila kitu, kama ni lunch, kama ni chai, na napack zake, anaenda shule. Jioni mtoto mwenyewe akitokea shule anakuja pale kwangu, ni atafuga hiyo kazi. Tukija jioni afue uniform, apike na aoge. Sasa ukiangalia hiyo kazi unaona tu ni zaidi, sababu kesho yake si analaukia shule. Na labda hata tumechelewa kutoka pale. So mahali tumetoka na yeye ni Mungu tu. Kama hajachoka. Nilikuwa nauliza kujitayarisha hiyo unasema asubuhi. Haswa ni kufanya nini exactly? Sasa kama mtazamaji apate hiyo picha. Kama nitajipaguza, lazima nipashie maji. Haya, kama tutakunywa chai asubuhi, lazima apashe hiyo chai ama apike chai. Kama kuna kitu kingine azin kutoka ama kublush, kuna hii catheter kutoa, lazima ngangane na hiyo. Wewe ama yeye? Yeye juu catheter. Sasa unaona kuna kala iko pale mimi naikaga, yanapeleka kwenye tunafaa kupeleka kwa choo. Sasa lazima hiyo kazi afanye asubuhi. Ndio nikitoka tutoke na yeye hivyo. Na saa hizo unasema mnatoka ni wapi haswa? Ni kazini mliko mnaenda? Mimi nitakaa tu hapa nje, yataenda shule, aache kama amefuga nyumba. Na familia yako sasa, your brothers and sisters? Au wako? But sometimes watu ni watu. Na kuna mahali nafikaga, wanaona kaa wewe utawachokesha tu. Inabidi tu wakae kivyo na wewe ukae kivyako. Ulishajaribu aidha kukaa kwa mmoja ama? Unajua inakuaga hivi. Mwanzo tu unajuaga vile kuko.
Juu kama kila kitu ni wewe, huwezi enda kwa mtu. Unaona? Inabidi tu kae huko tu kwenye huko. Yeah. Hata sijaifikiria by the way. Yeah. So maisha ilibadilika hiyo siku? 31st January 2020. Ikabadilika kabisa. Ikawa gumu. Mahitaji yako haswa ni gani? Yani yako na msichana? Sisi maisha sahi kuna dawa wanatumia juu kama iko tu ni dawa pale juu ni vitu za daktari staffs. Lazima akikuja pate if ni catheter na tija pate kila kitu ya hiyo juu inakuwaga na vitu zinahitajikana. Haya saa hizi niko na zile vidonda. Anakuja bed sores. Hizo zenye zimenifanya nirudi kwa nyumba. Lazima zioshwe, lazima ziritiwe, lazima mkunywe dawa. Haya, then nyumba lazima watu wakule na walipe. Kuna hiyo mtoto shule, lazima mamake alipe shule. Kuna zile personal vitu za shule zenye anafaa kwenda nazo ni mimi. Na kuna hii catheter kununua, saa hii dawa zimepada. Ile yenye inakustua. Pampers zimepada. Juu nimetumia kutoka hiyo time hadi wa leo. Lakini dhizia ziko juu kabisa. So roughly tuseme kwa wiki ama kwa mwezi matumizi ya pesa ni kiasi gani? Ninatumia. Tukisema ni kuhesabu. Akisijui walai. Naweza kudanganya sababu daktari amekuja amekuandikia hii dawa. Wewe mwenyewe hujui hasa inatoka aje. Na lazima. Haya, sometimes unapata mimi mwenyewe apart from zile bed sores si feel poa. So ndo lazima ninunue yenye ametumana. Yani huwa natumia tu. Na wacha nikwambie ukweli, watu wa Thika ni watu wazuri. Sababu wamejaribu tu kusimama na mimi. By Sunday kuna mtu alikuja kaniambia, mi hadi nimepitia mahali. Story yako nikaisikia nikasema lazima nipitie hapa. Sasa ukiona hivyo si kawaida. Yeah. Na wamejaribu tu kusimama na mimi. Of which life is hard sababu si ati ni rahisi hivyo. Na si ati mimi ningetaka hivyo. But all through God has provided through people. Kiasi yenye huwezi amini sababu sahi kutoka January hadi sahi nimeenda KU kama mara 5 hivyo. Mtu tu akajitolea akaniambia hizo clinics zenye umepewa wacha nikusimamie kukupeleka. Na achoki tu. Haya, unaona saa hiyo ni fair? Silipi. Ukienda pale unapata hadi watu wanajitolea. Mwingine anakwambia ile siku naenda niambie nitakupeleka na mimi nitasimamia. Si kawaida hata kama tunangoja next month. Ile date nimepewa ni date 6 ya kwenda theater. But I know God is great. Unaenda theater kufanywa nini? Surgery ya nini? Ya flapping. Yeah. Vidonda zifunikwe. Okay. Zimeletwa na kulala? Kukalia wheelchair. Kukaa sana hivyo sasa venye nilikuwa nakaa pale. Nikawa tu haya. Kuna time nilikuwa nafanya exercise. Saa hiyo time ya exercise nilikuwa nakaa kama nina venye una breathe. Unaona kuna ile breathe in and out. Sasa unaona hiyo siku sikuwa naenda. Saa hiyo napumzika. Haya. Hiyo exercise tunasimama tunakaa, si ndio? Saa sina hiyo pressure. Wakati nilikaa kwa wheelchair after kukosa pesa, mimi nilitokelezewa na blister. Blister kubwa imekula ndani. Kawa tu imebust na imekuwa kidonda. Okay. Na baadaye saa after kwenda hosi wakaniambia ni juu ya kukaa chini sana. Kawa
Sasa hakuna, otherwise nitulie. Okay. Sasa ilikuja through kukaa chini sana kwa wheelchair. Ya juu na kama saa mingi. Na hakuna, otherwise mimi nilikuwa najaribu tu kama maisha itakuwa poa. Okay. Hiyo accident ulituambia ilikuwa ulipata spinal injury. Ili affect mwili wako namna gani? Mwili ni hata leo hii nasemaga si kama yangu. Sababu kila kitu mimi niko najifanyia. Sasa hakuna kitu naweza fanya. Sasa nimekuwa so weak ile yenye huwezi amini, hadi mtoto ananiambia nimekuwa hadi mdogo kumshida. Juu hiyo time nilikuwa poa, but sasa nimekuwa so weak, inauma. Ili change kabisa. Nataka effect yake kwa mwili wako, like ile effect gani? Sana sana ni miguu. Juu miguu siwezi simama ama nitembee. Kukaa ninajaribu after facial. Physiotherapy. Yeah. But kwa sai hadi mgongo ni shida. Yeah. Unasema mtoto alisema wewe ni mgonjwa mdogo kumuliko. Yenyewe kwa ile CCTV nimeona mikono ni kama umelose some weight. Ni lazima juu hii kitu. Juu one thing na kuaffect si vile nilikuwa. Mimi mwenyewe niko naweza hadi kukula sai. Ni kujiforce tu, lakini najua tu nitakuwa poa. Sasa hebu tupigie picha ya vile siku yako hukua kuanzia asubuhi mpaka jioni ulale. Sai mchana ni gumu, sababu mimi nashidaga tu hapa kwa bed. Ile kitu natakaga nisikakose ni maji tu. Sasa kabla ifike jioni sasa ni kwa biku na kuaga nimechoka kabisa. Jua ni kazi ni kulala tu. Kuna time unaambiwa ulale hivi, usilale hivi, kulingana na venye uko. Na lazima so utachoka na kuna kitu ingine. Na hii kesi kwangu mimi imekuwa gumu. Sababu nimeng'ang'ana but kesi iliisha on 14th August 2025. Then sai tuko April. Kama April 2026. Yeah, April 2026. Hakuna kitu imehappen. Sasa inafika mahali ukijua kabisa ni wewe ulikuwa unafaa, hukuwa na makosa, ama ni wewe ulikuwa unafaa ulipwe. Na imepita hiyo miezi yote. Pia hiyo ni kitu kingine ina affect. Sababu unafaa yani kufanya mambo yako tu. Lakini huwezi sababu hujapata pesa. Ni kweli nilikuwa na wakili. Leo hii nikimpigia I don't know, but inaweza kuwa ni kule masi ukweli. Mimi mwenyewe ni mimi huwa nampigia tu, hata yeye haizi nipigia. So inabidi tu nitulie. Anasema nini? Yeye mwenyewe hata juzi tu nilimpigia. Kuna time alikuwa ananiambia anataka 40k, nikamwambia mimi sina, na mimi nilikuwa nataka hiyo chat ya 14th ya judgment. Kaniambia nilese nimpe 40k ndio itoke, nikamwambia sina. Nikaachana nayo, nikakaa tena. Kaniambia kuna investigation anafanya. Sasa ikabidi sasa mimi nitulie, sababu ikifika hapo sijui kweli ama uongo. But kesi yenyewe iliisha, nothing that happened. Maisha ni gumu. Kesi ilipokatwa ilisema ulipwe. Yeah, ilisema nilipwe. Na cause niko na hiyo evidence, si kitu na guess. Ni kitu iko real. Yeah. So hata
a portion ama a part ya hiyo ya compensation hujapata? Sijapata hata shilingi moja. Mimi saa hii ni wasamaria tu wenye wamenisaidia. Inabidi tu wengine wanakuja wanakupea tu moyo. Nakosa tu kugive up. Sababu maisha sio rahisi. Juu hata nilikuwa nasema even if nikulipwa maisha haiwezi kuwa kama pale mbeleni. Kweli. Juu hata kama nitembee leo hii sitatembea venye nilikuwa natembea pale. Haya. Hata kama ni nini haitakuwa vile ilikuwa wapi? Pale mbeleni. So the better tu akenisaidia nitritiwe. So zingine tutanini baadaye. Lakini haina shida. Pole. Exercise ambazo mnafanya physiotherapy mnafanyia tu hapa? Nimeenda hosi kadhaa. Ananiambia nitafute daktari wa home care. Nimeenda hosi kama 3. Na finally kuna moja nilipata wakanipea huyo daktari wa facial. Na akakubali. But sasa hii home care, hii facial ya home, it's so expensive. Haya, wewe ukinunua staffs bado unalipa per session 2,000. Haya, then ebu imagine huedi job. Hiyo ni hizi vitu zako unataka kununua za kutumia juu kuna kitu kama pampa siwezi kabila. Afadhali nitafute mtu anibaye mahani kope. Sababu siwezi sema nitalipa hii nyumba nikose kununua pampa. Afadhali kwanza ninunue. Then sasa huyu daktari anakuja mara 2 kwa wiki. Tulifanyia hapa kitu miezi 3 hivyo. Then tukatulia sababu tumekosa pesa. Na ilikuwa imeenda vizuri sana. After ndio sasa nilianza kusikia vibaya. Your daughter anakubadilisha diapers? Nilikuwa nang'ang'ana hapo mbeleni mimi nilikuwa change. Lakini saa hii niko na nasa na kujaga. Ama daktari my friend tulipata na yeye tu after accident. Na amekuwa tu saidizi kwangu. Juu mali nimefika. Singefika isipokuwa ni yeye. So wanakuja daily? Haya, anakujaga saa hii wanakuja daily juu ya hiyo pressure source. Juu ina bleed. Na saa iki bleed aliniambia nisiuze. Ndio tuone ni aje. Kwa siku unatumia diaper kama ngapi? Naweza tumia 2. Juu mara mingi ni 2. Juu either akikuja asubuhi na change na anakuja jioni juu hii idodo ukisikia akisema ina bleed bleed hadi kanipeleka kwa ward. So lazima akuje. Na ni Mungu tu. Juu hanilipishi yeye alisema nisimlipe. Atang'ang'ana tu. Zina cost pesa ngapi? Nini? Diapers. Diaper ni kutoka 13 kwenda juu. Packet. Packet huwezi pata moja. Huku huwezi pata kwa estate. Unapata tu ununue tu kwa supermarket uko town. Ziko na ngapi? 10 pieces. Okay. So packet moja inakupeleka tuseme Monday to Friday ama 5 days. 5 days ama at sometimes less than 5 sababu aya yeye mwenyewe amekuja amepata ile yenye tuko nayo haizi tumia, so atatoa hiyo aweke ingine ndio tuweke ingine sasa. So sometimes inaweza enda less than na utaunderstand sababu hii kitu lazima ikae clean isipate infection juu tena pia mahali iko si ati iko mahali pazuri. Ni maneno gani utaambia your daughter? Anaitwa nani? Anaitwa Elizabeth. Yes, ni maneno gani utaambia Elizabeth? Ile kitu naweza mwambia ni kwamba maisha itaishi hivyo. Itabadilika
Mungu tu atatubariki. Asi give up. Asome na bidii. Sababu Mungu si kama mtu. Yeah. Alright. Kuna mtazamaji atajiuliza Baba Elizabeth ako wapi kwa maisha yako ama maisha yenu? Kwa sahi mimi sikuwa nimeoleka nikipata mtoto. Tulikuwa tu marafiki. Na juu tulikuwa marafiki. Sasa mtu alienda, nilipopata ball mtu alienda kivyake. Na nikawa tu ningangane na Elizabeth. Kawa tu yeye she is a hero in my life, sababu amenitoa pale chini tu. Baadaye hata leo hii nikifeel vibaya na kujaga na niambia mama utapona tu. So hiyo ni kitu nakuaga ni Mungu tu alinipea huyo. Na Mungu tu ambariki tu. So Elizabeth ndiye amekuwa caregiver wako? Kabisa kabisa, hata asijaipata ati rafiki hivyo. Ni mtoto wangu. Hata akienda haendagi faa. Sometimes anakienda anakuja na mama uko tu hapo, nimekuja. Unaona? So si a normal thing. Ya juu tumekuwa na yeye hapa kwa hapa. Na amenisaidia sana, mali amenitoa. Only God knows. Yeah. Kwa kawaida mama ndiye huwa ana take care ya mtoto. Yeah. Sasa hivi ni the reverse. Kabisa. Hiyo si uongo, sababu hadi kama juzi tu aliniuliza, "Hey mam, utatoka lini nitadike hiyo kitanda?" Na pale beleni mimi nilikuwa natadika. Sasa unaona ni ananiambia hivyo azim wakati nilikuwa sana niuliza, "Mam, utatoka lini nitadike hii kitanda?" Mam, unataka yani kila kitu ni yeye. Hata saa hii aliniambia juzi tu akaniambia, hata kama utakuwa hapa kwa shida, niko tu shule miaka 3 na ni kidogo kama nimemaliza junior. So hadi yeye sijui, lakini kuna mahali kamenitoa. Yeah. Ulipata accident akiwa grade? Akigia 4 juu ilikuwa before COVID. COVID nilipata Kenyatta. Ya juu nilipata January. January 2020. Yeah, akigia grade 4. Yeah. So kuanzia hiyo wakati up to date? Yeah, nimekuwa na yeye, mimi sijaiajili mtu. Huyo mtoto tu ni amesimama na mimi. Akiwa mdogo sana by the way. But leo hii kamekuwa kazuri. Kamesimama na mimi, chakula sijaikosa. Tueleze kuhusu performance yake shuleni. Shuleni hadi ako grade 10. Hadi saa niligogwa kiingia grade 4. Haya tukawa sana ingia junior secondary. Wacha nikwambie mtoto ni Mungu tu. Juu ni mtoto mwelevu, ni mtoto mzuri hadi akiwa shuleni. Haya alipoingia junior amengangana hadi akatoka grade 9. Grade 9 yenyewe alipata vizuri. Hadi yani akapata support ya kwenda shule. Juu ya vile alifanya vizuri. Then saa hii kwenye yako kwa hii St. Germain Ataga Senior School. Pia huko ako sawa, sababu midterm result yake ilikuja I think 57 points. Na max zilikuwa 41 out of 700 I think so. Nilitumiwa. Hadi kuna mwalimu mmoja alinipigia simu tukaongea. Na akawa rafiki yake kusikia mtoto alikuwa caregiver more than 5 years. Sababu alifanya mahesabu kama mama ya mtoto mwenye anaambiwa alikuwa caregiver. Na saa hii miaka yenye yako nayo, yani akaniambia huyu atakuwa rafiki yangu. Nikaona si kawaida. Hanijui, tujaionana, lakini amekuwa rafiki ya mtoto. Na ikawa ni Mungu tu. Juu mtoto hadi shule ni alienda kujiulizia kwa sijiwezi. Na hakuwa najua shule ni wapi. Na ilibidi tu aende. Na akajua na akachukuliwa. So leo hii mimi nasema tu ni Mungu tu, na Mungu tu atusaidie tu.
sababu hakuna kitu kingine tunaweza taka. Mungu tuingilie katika maisha yetu. Tusaidie tu maisha ibadilike. Yes, na tunaomba kwamba kufika kwetu hapa ikuwe mwanzo wa kubadilisha hiyo maisha. Pamoja na watazamaji wa Tuko family. Ulikuwa unatembea utembei. Unajifanyia zako huwezi. Alafu mtu ni kukula unaenda choo. Sasa mimi kukula kwangu ni kule siwezi enda. Ni pampers, unaona? Hiyo si rahisi vile. Yeah. Na unasema daktari akikuja uchafu yote ikitolewa mtoto wako hapa? Yako tu atatoka tu hapa nje kidogo. Juu sasa unaona yeye ni mtoto. Na badala mimi mwenyewe hii kidogo ilikuwa inanihofia. Hadi akiona hata kuwa na peace. Juu kama leo hii hata alikuwa paka niambia namuona kichwa. Nikamwambia kunywa maji atoke hapa nje kidogo arudi. So unaona labda ni fikra. Haya, juu wakati tulikuwa tunatoka tukienda kule job hakuwa huku nasikia hivyo. Juzi tu akaniambia yeye anashidaga kwa nasi. Nikamuuliza kwa nini juu ya kuumwa na kichwa. Amuuliza kwa nini unafikiria nini? But yeye mwenyewe anaweza shidwa ni nini anafikiria kwetu ni mamake. Jua ni mamake ni mamake. Yeah. Naitwa Wino wa Jiko Maina. Namba ya simu ni 0727 50 22 90. Italeta Win Maina. Yeah. Tuko family, as you can see, Elizabeth Wamaitha is beside her mother. She does not leave that space. She takes care of her mom, and she is a teenager. I'm sure we've been talking about transforming lives, and we have done that recently. We can transform this family's life as well. This has been my story from Thika, as we appreciate and celebrate Elizabeth for taking care of her mom. As I said in the beginning, these are reversed roles. Technically or normally, it is her mother who ordinarily will be taking care of her, but now a teenager is taking care of her mom as a caregiver. My name is Kimari Wangeshi. Let's do this.